Karibu tena Swahili Nation USA TV. Hapa Marekani nipo Wayo, na hapa nimekupeleka katika mitaa ambayo inapendeza kabisa, mitaa ambayo ni safi, mitaa ambayo hakuna vurugu, hakuna tatizo, mitaa ambayo wazungu hupenda kukaa. Maeneo kama haya ndio maeneo ambayo nataka ninunue bana, unaona? Na ndio maana nawaambiaga Marekani ni tamu. Naangalia apartment kama hizi, ni apartment salama, mna security, mna kila kitu, mna ma TV, mna sehemu za michezo, na maeneo kama haya ninayokuonyesha ni maeneo ambayo unapaki gari lako hapo, kama unaishi hapa una enjoy life kama tunavyojua. So hii nataka niwaambie ndugu zangu ambao mnaishi Afrika, ukipata fursa kuja Marekani, njoo, kwa sababu fursa huku zipo kabisa. Fursa ni zipo, ni wewe tu ukiwa na bahati yako, ukiwa una akili zako za kujua unasoma nini, kipi unataka ukifanye, nini unataka ukipate. Nafikiri hapa Marekani ni sehemu sahihi ya wewe kuendeleza maisha yako, na mtaa kama huu, na wewe unaweza ukaishi mtaa kama huu, na nyumba kama hii unaweza ukapanga au kanunua, ni wewe tu. Ulikuwa na mimi Hussein Kubwa kwenye chaneli yetu ambayo tutakuwa tunakutembeza mtaa baada ya mtaa. Asante sana, usisahau kusubscribe chaneli yangu, kwa sababu clip kama hizi zinakujia wewe kila wiki. Asante.